Hili kubata hadithi ya kwanza ilo ni Tumbo Lisiloshiba. Kindly subscribe. Subscribe. Tumbo Lisiloshiba na hadithi nyinginezo. Na, kama nilifyo kwa hidi kuwa, takuja kwa sana dibaji ama yali homo. Kwa pako sasa, ili tuwese kujadiliana moja kwa moja dibaji ama yali homo. Mwongozo huu unalenga kusaidia walimu, wanafunzi, ili kuelewa vizuri kitabu cha Tumbo Lisiloshiba na hadithi nyinginezo. Mwongozo huu umejumuisha vipengele zote muhimu kama vile mustasari, ufaafu wa anwani, maudhui wahusika na sanaa za lugha na uandishi. Kupitia mwongozo huu, walimu na wanafunzi kupata kuelewa hadithi zote kwa ufasaha na kwa haraka. Kama mwalimu ama mwanafunzi, unashauriwa ukue umesoma hadithi zote kwanza kabla ya kutumia mwongozo huu. Mwongozo huu umechambua kwa undani hadithi zifuatazo. Ya kwanza, Tumbo Lisiloshiba. Pili, mapenzi ya kifaurongo. Shoga kedada ana ndefu. Shibe inatumaliza. Mame bakari. Masharti ya kisasa. Mtoto ya mashaka. Kidenge. Nisikeni papa hapa. Tulipokutana tena. Mwalimu mstahafu. Mtiwani maisha. Na la mwisho, mkubwa. Karibu kwenye studio Grandas Arts Production Kenya, na ukipenda Ishmael Sam. Hili kubata hadithi ya kwanza ilo ni Tumbo Lisiloshiba. Kindly subscribe. Subscribe.